Chea, what's popping? Umepiga kimya sana. Vipi, umesharudi kwenye ile nyumba yako ama bado? Kimekuramba kabisa. Wenye wivu wakati hawakutakiwa na wanaomba sana, wanasema sheria itumike wakati hawakutaki. Lakini wakati sheria inakupendelea wewe, ukinyanyaswa na sheria iko pande wako, huwezi wasikia. Okay. Utasikia wanaume kama akina Boniface Mwangi ambao ni wanauzanga mapicha za Wakenya ambao wanapitia kwa shida. Wakati yani sheria iko pande wa Ringtone, utawasikia bado wanaongea mbaya. Hawataki sheria. Wanasikia wakisema wanataka good governance, kumbe ni maconman na wezi town tu. Wanatumikanga tu na mikora. Kwa hiyo unasema Boni ni mkora? Boniface ni conman. Conman number 1 Kenya mzima ni Boniface Mwangi. Conman number 1. Unatumika na cartel na wezi. Wakati unasikia, unajua wakati kama wewe ni activist wa kikweli, unatetea haki ya kibinadamu. Leo hata kama wewe sikupendi, kama sheria iko pande wako, nasema hapana, ule jamaa simpendi, lakini sheria iko pande wake. Unaelewa? Lakini wao wanasema walishaamua fulani ni shetani, na hata wakati huyo mwenye anamuita shetani Mungu anamtakaza, bado anasema shetani tu. So sasa kusema mambo mengi tu. Baba, umenipigia, ulikuwa unatakaje? Hata ndo nilikuwa nakuja hapo Chea kugusia pia pombea, tumesikia harufu nikasema muda wangu ni mfupi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwani Boni pia anakupiga vita Chea? Huyo ndio shetani wa kwanza anayenipiga vita. Huyo ni cartel shetani ashindwe alambo na shetani kwa uso na kama babake. Chea, umekasirika bana Chea. Kwa nini anakufanya hivyo basi Chea? Haina shida, mimi sifanyi kesi kwa simu. Baba, umenipigia utakaje? Tumesikia hiyo harufu. Nikasema acha nikupigie bana Chea angalau. Lakini Boniface Mwangi tunamwombea afe, na afe hivi karibuni ndio aende jehanamu, kwa sababu ni mtoto wa shetani. Boniface Mwangi ni tapeli, conman, mwizi, shetani, mtoto wa shetani ule. Evidence iko wapi Chea? Nimekwambia na nimesema, wakati kama yeye ni mtu wa haki, wakati sheria Ringtone akivunja sheria aseme Ringtone wewe umevunja sheria hapa. Na siku Ringtone amenyanyaswa, unafaa umsikia kwa mstari wa mbele anasema last time nilisema Ringtone amevunja sheria, leo Ringtone amekosewa. Unaona? Sasa shetani kama yule kazi yake tu ni anatafuta makosa ya Ringtone. Lakini sasa tatizo, hata wakati nimekosewa bado anaona ni mimi ndio na makosa. Mtoto wa shetani peke yake anaona makosa za watu. Sasa basi Chea, this file is not yet closed. Wambea. Call me Angalirei, ele presidenti wa Wambea 254 hasta la vista. Uhondo uliothibitishwa ndani ya Radio Milele.